Ujumbe mkali. Ni ujumbe tu kwa pale katika. Haleluya. Na kwa sababu yote yeye ndiye upeana, tutaipokea na najua ya kwamba kwa hakika Bwana atajitukuza. Haleluya. Na ninataka tukaweze kwenda katika kitabu cha Genesis. Genesis 22 from verse 1. Genesis 22 from verse 1 to 14. Na ukifika sema amen. Genesis 22 verse 1 to verse 14. Na sijui kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili kwa sababu yangu ni ya Kizungu, ama nitasoma yangu kisha ndio. Okay. Naona madam kuna mtu atamsaidia kwa sababu ameshika mtoto. Najua okay, sawa, asante. 22 kwa Kiswahili ni kutoka, ni Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Genesis 22 chapter 22 from verse 1 to 14. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tutakaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizulia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda, akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova-Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake, na kwa hakika najua ya kwamba Bwana atatusaidia katika hilo neno. Na nataka kuzungumzia my theme today ni kuhusu things, vitu. Bwana apewe sifa. Things. Na mahala ambapo tumesoma tutarejelea, lakini nataka uelewe ya kwamba before the Lord God made man upon the earth, he first prepared for him by creating a world of useful and pleasant things.
for his sustenance and delight. Ati ya kwamba kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, katika kitabu cha Genesis tunapata ya kwamba chenye alitanguliza nacho aliweza kuumba vitu. Na the reason why aliweza kuumba hizi vitu ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba zitakuwa vitu za muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu alikuwa na mpango maalum kwa mwanadamu, ni kwa sababu alijua ya kwamba before huyu mwanadamu akaweze kuingia, wacha kwanza nikaweze kumtengenezea zile vitu ambazo atazitumia. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio ilikuwa the plan of God. Na jambo lingine unafaa kuelewa ni ya kwamba they were made for man's uses, but they were made always to be external to the man and subservient to him. Ati ya kwamba zilikuwa zimeumbwa kwa sababu tu ya mwanadamu, na zilikuwa tu zitumike katika kumsaidia. Bwana apewe sifa. Na unapata ya kwamba in the deep heart of man was the shrine where none but God was worthy to come. Unapata ya kwamba katika kilindini cha moyo wa mwanadamu, kuna mahala ambapo Bwana alikuwa amepatengeneza pakuwa patakatifu. Na mahala pale hakuna kitu kingine chochote kilifaa kuingia mahala pale ila tu ni Mungu peke yake. Na unapata ya kwamba hivi vitu vyote vilivyoumbwa vilikuwa vimeumbwa vikiwa for external use. Ni kumaanisha ya kwamba havikuwa viingie katika that position ya shrine. Bwana apewe sifa. Hazikuwa ziingie katika mahala pale ambapo ni patakatifu. Lakini shetani naye akakuja akabadilisha mambo. Zile vitu ambazo zilikuwa zimeumbwa ndiposa zikaweze kumsaidia mwanadamu, zikaweze kumsustain mwanadamu, zikaweze kufanya maisha yake yakaweze kuwa rahisi, chenye kilitendeka, Mungu alitolewa katika position yake ambayo ni ya shrine. Akatolewa katika the position of the heart, in the deep part of the heart, nazo vitu zikaingia katika that position. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mungu akawa rejected. Mahala ambapo alikuwa awe anakaa akatolewa na vitu vikamiliki. Hello. Bwana apewe sifa. Wangapi tuko pamoja hadi pale? Tunaendelea kuelewana? Katika ule moyo, jambo la kwanza, mahala pale palikuwa pawe a place of worship. Palikuwa pawe mahala ambapo ni kiungo ambacho ni cha kumwabudu Bwana. Lakini nazo vitu zikaingia mahala pale, naye Mungu akaondolewa. Na ndiposa wakati Biblia inatuambia ya kwamba naye Bwana anafurahishwa na moyo uliobondeka. Kwa nini tunaambiwa juu ya moyo ambao uliobondeka? Kama ningekuwa na chupa hapa ningewaonyesha. Nilikuwa nimeona mtu na chupa hapa. Moyo uliobondeka. Ninataka nikuonyeshe hii maji utatumia mali moja. Acha nikuonyeshe. Okay. Sio maji, okay sawa. Unapata ya kwamba katika ule moyo kilikuwa ni chumba chake. Na katika kile chumba alikuwa anaongoza mwanadamu katika njia zinazofaa. Bwana apewe sifa. Lakini vitu vikaingia mahala pale na Mungu akaweza kuondolewa. Kwa njia ile unapata ya kwamba hatuwezi tukaserve two masters. Ni lazima mmoja akaweze kubao ndiposa yule mwingine akaweza kuchukua mamlaka. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati tunapoambiwa juu ya moyo uliobondeka, ni moyo ambao unapata ya kwamba hakuna content inafaa kuwa mahala pale ndani. Vitu vyote ni lazima zikaweze kuondolewa. Nikichukua mfano, hata usifunge chupa, nipatie tu hivi. Leta na kifuniko yake. Asante. Ukiangalia mfano wa hii chupa, nikifunga ama nikoki hii chupa zaidi, nijaribu kufinya, sitaweza kuibonda. Ni kwa sababu ndani yake kuna hewa. Bwana apewe sifa. Lakini sasa wakati tunapoambiwa juu ya moyo uliobondeka, inamaanisha ya kwamba content zote ama zile vitu zote zilizo katika moyo ni lazima zimiminwe, moyo ukaweze kuwa empty. Bwana apewe sifa. Iwe ya kwamba hakuna kitu kingine kilicho mahala pale ndani, ndiposa Bwana akaanza the process ya kurefill tena. Bwana apewe sifa. Akaanza na ile process ambayo ni ya kujaza upya. Na kwa hivyo mapata ya kwamba katika mioyo hii, mioyo ambao tulipatiwa, Bwana akiwa na hitaji akaweze kuwa mmiliki mkubwa, ikiwa kama shrine yake, alikuwa anataka mwanadamu akaweze kuwa wakati anapomwabudu Bwana ako katika ule moyo. Lakini nazo vitu zilikuja zikamfukuza Bwana kiasi ya kwamba siku ya leo
watu wengi hatuwezi tukajua amani ni nini, ni kwa sababu vitu vimekalia katika the position of God. Bwana sifa. Vitu vilikalia kiti ambacho kilifaa kukaliwa na Bwana. Na niposa siku ya leo watu hawawezi uana kwa sababu ya Mungu, lakini watu wanaweza malizana kwa sababu ya vitu, kwa sababu vitu vimekalia kiti cha Mungu. Bwana sifa. And everything that we serve more than God, it becomes a God. Chochote ambacho tunachokiabudu zaidi ya Mungu kinakuwa, it is an idol to us. Bwana sifa. Our children can become idols to us. Na ndipo unapata ya kwamba katika kisa ambacho tumesoma, tunapata sasa huyu ni Abrahamu. Abrahamu amekuja akapatiwa mtoto wake Isaac, mtoto ambaye amempata akiwa na miaka mingi zaidi. Kwa njia nyingine, Isaac kwa baba yake Abrahamu alikuwa anakaa kana kwamba yeye ni babu yake. Si Abraham alikuwa na miaka 100. Bwana apewe sifa. Wakati anakuja kupata Isaac, anapata Isaac akiwa na umri wa miaka 100. Ni kumaanisha ya kwamba hata akiwa na yule mtoto mahala pale, alikuwa anakaa kana kwamba yeye ni babu yake. Lakini kuna jambo lenye lilitendeka mahala pale, Mungu akitaka kutuonyesha umuhimu wa kurejeshwa katika that position of the shrine, kurejeshwa katika mahala pake pa utawala. Unapata ya kwamba wakati ule wakaanza kubonde na mtoto. Abraham wakaanza kubonde na mtoto. Ni kwa sababu kumbuke ya kwamba this was the only son alikuwa na yeye. Kumaanisha ya kwamba huyu mtoto kuna vile ambavyo wameanza kuingiana. Kama vile mimi na wewe kama wazazi, wakati ulipata mtoto wako wa kwanza, ulikuwa umefurahia sana. Na haungetaka ka kitu kokote kale kakaweze kutendeka kwa yule mtoto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si kila mmoja wetu wenye ambao Bwana amewapatia watoto sikuwa na furaha sana. Na wakati wote unataka tu unakapakata, kanakaa tu katika mikono. Kila wakati unataka tu kaguzaguze, ni kwa sababu ni zawadi ya kwanza kutoka katika tumbo lako. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Amebarikiwa na Bwana na huyu mtoto ambaye ni wa kipekee. Na sasa huyu mtoto akaanza kubonde na baba yake, kiasi ya kwamba hata wakati ameanza kuwa mtu mkubwa, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akafika mahali akataka kujaribu imani na utiifu wa Abrahamu. Bwana sifa. Na akamwambia, ninataka ukamchukue mwana wako wa pekee unayempenda. Na wakati anaposema ya kwamba unayempenda, ni yule mtu ambaye alikuwa amechukuliwa na akawekwa katika roho. Wakati huo tunapenda watu ndio waekanga wapi? Katika mioyo yetu. Na unapata naye wakati ule Bwana akajua ya kwamba the only way to save Abraham and Isaac ni lazima ama ni sharti akaweze kumpitishia katika process fulani, ndiposa Isaac akaweze kutolewa katika ile madhabahu ama kilindini cha moyo, mahala ambapo Mungu huwa anaketi. Ni kwa sababu kulingana na Bwana, huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu alikuwa amemchukua Isaac na akamweka katika moyo wake. Bwana apewe sifa. Na wakati alipokuwa katika safari ya kwenda kumtoa sacrifice, Biblia inasema ya kwamba wakati ule wakaenda na wafanyikazi wake ama wale wasaidizi wake. Na kuna mahali ambapo walipofika, wale wasaidizi wakaamua kae mahali pale. Na kuna wakati mtoto aliuliza baba yake, kuni tuko nazo na kiberiti tunacho, lakini sadaka ya kuteketeza iko wapi? Bwana apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba hata mtoto mwenyewe alikuwa na hisi ndani yake kuna jambo linaloendelea ambalo alifanya. Na wakati yule akaenda akaandaa kuni zake na akachukua mtoto wake wa kipekee, akamfunga na akamweka katika ile madhabahu, akamlaza mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba akachukua kisu akiwa tayari kumdunga. Bwana apewe sifa. Amuangamize, ndiposa akaanza kumtoa akiwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana apewe sifa. Ninataka nikuonyeshe that picture as a parent. Siku ya leo uchukue yule mtoto wako wa kipekee, ati ya kwamba unamtoa kwa sababu Bwana ameitisha, na uende umweke katika kuni, utengeneze kuni mahali pale, na uchukue kisu ukiwa tayari kumwangamiza. Na baada ya kumwangamiza, the next step ilikuwa ya kwamba akishe zile kuni, mtoto akaweze kuteketea. Naye Bwana akaona utiifu wa Abrahamu, akaanza kuona ya kwamba huyu ni jamaa ambaye aliye na imani nani. Na Biblia inasema ya kwamba wakati unaposoma katika chapter 22 verse 14, Biblia inasema hivi, verse 15. Then the angel of the Lord called again to Abraham from heaven. I, the Lord, have sworn
by myself, that because you have obeyed me and have not withheld even your beloved son, I will bless you incredible. I will bless you with incredible blessings and multiply your descendants into countless thousands and millions and millions. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba kwa sababu haukumzuilia mtoto wako wakati nilikwambia ukaweze kumtoa, sauti ikatoka kutoka mbinguni. Akasema ya kwamba kwa sababu haukumzuilia, pia nami nitakubariki. Bwana apewe sifa. Pia nami nitakubariki. Kwa njia nyingine chenye Bwana alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anataka kuhakikisha ya kwamba Isaac ametolewa katika the altar of God. Hallelujah. Alikuwa anataka Isaac akaweze kutolewa katika ile madhabahu. Diposa Bwana akaweze kuwa anaabudiwa katika that altar. Do you know katika deposit, ile deposit ambayo uweka katika moyo wako ndio huwa inatoka sana. Si ndivyo Biblia inasema? Ati ya kwamba inasema katika wingi wa nini? Katika wingi wa maneno dhambi ikoseka. Na ndipo useme kitu sinakuwa hapa. Bwana apewe sifa. Wakati mtu amekasirishwa, wakati mtu amekuwa na hasira, hiyo deposit inakuwa katika moyo. Bwana apewe sifa. Na ndipo unapata ya kwamba hata wale wanaofika mahali, unapata ya kwamba kama ni mama ama mzee ameua either of them. Unapata kama ni mzee ameua mama, ujue ya kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ikadepositiwa katika moyo wake. Bwana apewe sifa. Na sasa ikafika wakati wa withdraw katika ule moyo. Na wakati alipo withdraw ikaenda katika fikra, ikaenda katika mawazo. Na wakati ule akapata signal ya kuactivate, ya kutenda kile kitendo chenye kilikuwa katika moyo wake. Mtu haamkangi siku moja na anaamua kuwa mtu. It is a process. Ni kitu chenye kilikuwa kimepangwa katika ile hazina, kimetolewa katika ile hazina ambayo ni ya moyo. Bwana apewe sifa. Na sasa naye Bwana wakati anapodili na huyu, anataka kutuonyesha ya kwamba whenever we store the wrong content katika moyo, chenye huwa kinatendeka, huwa kinaleta uharibifu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Do you know we have people today that they cannot serve God ni kwa sababu ya zile vitu zenye tumejaza katika mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Kuna watu siku ya leo hawawezi patia Mungu nafasi ya kwanza ni kwa sababu nafasi ya kwanza katika moyo ishamilikiwa na kitu tofauti. Do you know your child can become an idol? Je, unajua ya kwamba mtoto wako anaweza kuwa ni kamungu kengine kadogo? Na yule mtoto akakuzuilia wewe ukaweza kumwabudu Bwana. Je, unajua fedha zinaweza fika mahali zikaweza kuwa an idol? Kiasi ya kwamba wakati haziko hauwezi ukasavu Mungu. Bwana apewe sifa. Do you know mavazi yanaweza kuwa an idol? Ati ya kwamba kama sina vazi nzuri siwezi nikaenda katika ibada. Bwana apewe sifa. Do you know chakula inaweza kuwa an idol? Ati ya kwamba ninaweza amua siku ya kwenda katika ibada kama menu ile ambayo inanifurahisha, siku ya leo siwezi nikaenda katika ibada. Food imekuwa reduced to be an idol. Bwana apewe sifa. Na wakati zimemiliki ule moyo, chenye huwa kinatendeka, our spiritual ears huwa zinajifunga. And our spiritual eyes zinafungwa. That means when God is doing something, ama when God is saying something, we can't hear and we can't see. Because the heart imekuwa corrupted. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ndipo unapata hata wakati tunapomwabudu Bwana, tunafaa kumwabudu katika mioyo yetu. Uimbaji wetu unatoka katika kilindini cha mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahala pale ndipo ambapo amejenga shrine yake. Mahala pale ndipo kuiko na shrine yake. Bwana apewe sifa. Na tunapata ya kwamba sin introduce a complication and has made those very gifts of God and potential sources of ruin to the soul. Ati ya kwamba zile baraka, zile vitu ambazo Bwana alikuwa ameziachilia zikaweza kumsaidia mwanadamu, shetani akakuja akazicorrupt na zikaweza kuingia katika moyo na Bwana akang'atuliwa mahala pale. Bwana apewe sifa. Na ndipo siku ya leo napata ya kwamba kuna watu wengi katika jamii hata kuzungumza pamoja ama kupatana ni vingumu, ni kwa sababu walinyang'anywa shamba na ile jamii. Hello. Bwana apewe sifa. Things zinahinder us from hearing God.
Bwana apewe sifa. Vitu vinatuzuilia sisi kutosikia Mungu na kutomuona. So even when God is speaking, watu hawawezi sikia. Ni kwa sababu the heart imejaa vitu. Hallelujah. Na ndiposa ukaweza kumsikia Mungu upya, ni lazima moyo ule ukaweza kuondolewa zile vitu, ndiposa Bwana akaweza kurudi katika mahala pake, ndiposa akaweza kutawala upya. Hallelujah. Wacha niwaulize. Shetani kwa sababu ni mkora, siku ya leo tumeona watu very successful. Kama successful inapimwa na mali, tumeona watu ambao wamekuwa na mali sana. Bwana kwa sifa. Watu matajiri zaidi. Lakini siku yao ya kudepart, siku yao ya kwenda, hakuna mtu aliambiwa ya kwamba kwa sababu huyu mtu alikuwa tajiri na hizi ndizo stakabadhi zake zote, mashamba zenye alikuwa nazo na manyumba zenye alikuwa nazo, tunataka sasa wacha tumzindikishe na vitu zake yaende. Kuna mtu ashifanywa hivyo? Bwana kwa sifa. Na ndipo ukienda katika kitabu cha Ecclesiastes, Biblia inasema ya kwamba yote ni ubatili. Zote ni vanity. Bwana kwa sifa. Because even that expensive phone, ile simu ambayo ni very expensive, ile gari ambayo ni very expensive, hakuna mtu huenda nayo. Mahali pale ambapo uliipark, unapata ya kwamba inabadilisha ownership. Hello? Bwana apewe sifa. Miaka ya zamani tunajua huko kulikuwa kwa kina nani? Hatujui nani walikuwa wenyeji wa huko ni akina nani. We don't know. Bwana apewe sifa. But today they are no more. Hawako. Hello? Na unapata ya kwamba because they have gone, ownership inabadilika. Na kwa hivyo wakati tunapochukua vitu tunavijaza katika mioyo yetu, chenye huwa kinatendeka, tunakosa kumwabudu Bwana, tukisahau ya kwamba hata tukiwa mahali katika ulimwengu huu, we are just passers by. Sisi ni wapita njia tu. Hello? Kila mmoja wetu ni mpita njia. Na ukitaka kujua kama hati yako imewekwa vizuri na Bwana, ni wakati utaona ya kwamba you can release something na bado unafeel ya kwamba you're comfortable. Bwana apewe. Hallelujah. Unaweza ukaachana na zile vitu zenye unapata ya kwamba watu wanang'ang'ania, na bado unaweza ukamsafu Bwana na moyo ulio safi. Jua ya kwamba umelitimu katika mtihani wa kuondoa Bwana katika nini? Moyo wako. Sasa Bwana amekalia wapi? Amekalia mahala pale. Let me break it down more. Wakati utakapofika mahali unapata ya kwamba even giving in the house of God inakuwa ya kwamba ni mzigo, jua ya kwamba things zimekalia katika moyo. Bwana apewe sifa. Vitu vimekalia katika moyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa sababu unapata ya kwamba tunakuwa glued ama tunaunganishwa sana na vitu kiasi ya kwamba kutenganisha hawa watu unless death ihusike. Hello. Jinsi hata kuna wazee wanaranga na title deed ya shamba, akilala hapa kwa kichwa anainua fili, anaweka hapa na ndani. Sinisikia hivyo. Na atienda wakati anaenda kwa plot. Unajua sasa wazee wa kwetu ndio sana wanaenda kwa plot kule. Unapata ya kwamba kataito kako hapo. Haendi hata nyumbani kwa sababu mama anaweza akauza. Bwana apewe sifa. Na sasa kuna wakati mambo ubadilika, unapata ya kwamba kimeumana. Na title ulikuwa umeenda nayo pale kwa sababu hutaki kuacha nyumbani. Na unapata ya kwamba umechukua na mwingine na ameenda na si afadhali ungeacha nyumbani mama na watoto wafurahie kuliko sasa iende na mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni kwa sababu watu wamemilikiwa na vitu. Watu wamefika mahali wakamilikiwa, mioyo yao ikaibiwa na vitu. Na ndiposa unapata ya kwamba hata gari inaweza kuwa naido. Bwana apewe sifa. Na nisikia kuna watu wakiamka kwanza afunguka kwa gari, na hata gari mahali unapakiwa ni karibu na dirisha, awe anachungulia. Kisikia tu kidogo kwani wewe kuchia. Anachungulia kama gari ni kwa sababu vitu vimeingizwa katika nini? Katika moyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na hivyo ndivyo ilivyo pia na mimi na wewe. Ati ya kwamba wakati Bwana amekupatia fedha na umeweka katika mfuko, wanaume wanaweka katika kibeti katika pochi lao, na wamama wanaweka katika ule mkoba wao. Unisaidie mkoba wako kidogo. Acha niazime huo mkoba. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo moyo huwa hata unashindwa kushika, kwa sababu unajua za mama tuziweke ushika. Za ladies. Bwana apewe sifa. Ikiwa na pesa, hii bag ile imewekwa nyuma. Bwana apewe sifa. Hello. Labda ni pastor anasema hivi, lakini labda ikwangi hivyo. Bwana apewe sifa. Iko hivyo.
Ikiwa na pesa inawekwa wapi? Inawekwa hivi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Si unapata moyo uko hapa? Si moyo uko hapa? Haiwezi wekwa kwa mgongo kwa sababu kwa mgongo moyo hauko huko. Ni lazima iwekwe wapi? Karibu na moyo. Hata akikaa chini anawekelea mikono namna gani? Haleluya. Lakini kama ni handkerchief iko hapa na Biblia, hiyo inaweza wekwa nyuma. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na sasa kama wakati napokuja sasa ni kwa wazee na wao, unapata ya kwamba kama wakati huo pesa ameweka kwa mfuko ya nyuma, hata akitembea utakuwa unaona anafika mahali anaguza. Na anataka kuconfirm ni akina nani wako nyuma yake. Because wakati sasa ziko katika mfuko, na kwa sababu pesa ndizo zimejaa katika moyo, kila mtu mwenye ako nyuma yake anakuwa ni suspect. Hello? Sasa anakuwa ni suspect kiasi ya kwamba hata wakati anakaa kwa matatu kama alikuwa ameziweka hapa, anaweka kwa mfuko ya nyuma na anakalia. Diposa kwa sababu anajua ya kwamba akikalia kuna mtu anaweza ziondoa mara pale. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako vitu. Bia jirani yako vitu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna mama mmoja, na sitakwambia ni wapi, ndiposa labda anaweza kuwa wenu. Bwana apewe sifa. Mama mmoja ikawa ya kwamba wamama walikuwa wanaenda katika mkutano wa come together. Na wakati walipojiandaa kwenda katika come together, ikaulizwa ya kwamba come together ni ule mkutano wapate ya kwamba mkutano ule ni wa mama wote. Bwana apewe sifa. Na ikawa ya kwamba wakaulizwa yule mama mwenye hana fare. Na akainua mkono. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hauwezi jua moyo wa mtu, si tunachangana tunamsaidia anapata fare ya kwenda. Na mama akasafiri akaenda katika come together. Na wakati walipotoka katika come together, akapata ya kwamba nyumba ilipata moto, lakini mahali palichomeka tu ni kwa mattress pale tu katikati. Bwana apewe sifa. Na sasa ikawa ni kisaazaa kwa mama, na watu wanaulizana kwa nini anakasirika, na ni hii tu imechomeka, haikuchomeka nyumba yote, vitu zingine ziko intact. Kwa nini anakasirika? Kwa sababu ya hii. Ndiye akasema kulikuwa na pesa nyingi sana pale. Bwana apewe sifa. Lakini moyo wake ulikuwa umejaa vitu. Na ndiposa hata kuzungumza ukweli ilikuwa ni ngumu. Bwana apewe sifa. Na there comes a times when God huwa anakuja na anaondoa vitu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Si katika majira ambayo tunaishi unapata ya kwamba watu sana watu tumekuwa katika different tribes. Unapata ya kwamba kama ni hata pesa kupatikana wakati mwingine unapata ya kwamba ni vingumu. Bwana apewe sifa. Na unapata ya kwamba kuna adjustments ambazo watu wamezifanya kwa sababu ya venye uchumi umepeleka watu kwa sababu ya COVID. Si kweli? Bwana apewe sifa. Na wakati ule ni wakati mtihani mkubwa, kwa sababu wakati unapata ya kwamba mambo yote yamebadilika, na sasa hata inlet unapata ya kwamba vile pesa zinapatikana inakuwa ni ngumu. Wakati ule tunafaa tujue ya kwamba we need to guard our hearts more. Bwana apewe sifa. Tunafaa kulinda mioyo yetu zaidi, tukijua ya kwamba hata wakati Bwana atakapoleta utele, haitakubadilisha wewe mwenyewe kuwa ule uliye. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Si niwaambia hapa ya kwamba God is going to bless you. Hello. Bwana atawabariki. Na ndiposa unapata ya kwamba wakati unafika kunakuwa na maandalizi, ni lazima tujichunge. Ndiposa wakati Bwana atakapotubariki, hatutakuwa tumemilikiwa na vitu. Bado we can afford to come to the house of God. Na tunamuinulia mikono, tunamwambia ya kwamba God you are worthy. Tunamwambia kwamba Bwana unastahili. Pamoja na kile nilicho nacho Bwana unastahili. Pamoja na kile sina ya kwamba bado unastahili. Ni kwa sababu nimemchukua Bwana na nikamweka katika the shrine of my heart. Bwana apewe sifa. Ameweza kuchukua ushukani katika moyo wangu. How many people today, siku ya leo, jambo fulani tu linaweza fanya ukosane na Bwana. There are people wanafika mahali hata tunapatia God conditions. Do you know God is the manufacturer? We are the products. Na God akiwa manufacturer, wakati tunapozungumzia juu ya manufacturer, unapata ya kwamba kuna yule mtu ambaye alitengeneza hiki kifaa. Hii microphone, kuna wale ambao walihusika kukiunda. Bwana apewe sifa. Na ndiposa ukienda katika hiki Jeremiah, Biblia inasema ya kwamba wakati mfinyanzi alipokuwa akifinyanga katika ile nini yake, katika inaitwa kwa Kiswahili, the potter. Wakati potter alipokuwa akifanyia chungu, alipokuwa akiunda kile chungu, Biblia inasema ya kwamba chungu hakina haki ya kumuuliza mfinyanzi kwa nini unalibomoa na unatengeneza chombo kingine. Bwana apewe sifa. Because now God is the manufacturer, inamaanisha ya kwamba
Naye Mungu ni lazima tufike mahali tuache kumpatia conditions. Hiki chombo hakina nafasi yoyote ama right yoyote ya kuambia manufacturer ama mwenye kukiunda ati ya kwamba sauti yenye inaingia mahala hapa siitaki, ninataka sauti fulani. Halo? Ati ukikuja hapa kuongea inajifinya mikono inanyusi, okay? Hiyo sauti sitaki. Bwana pesi. Halo? Ama kitu ukikuja kukalia, si kuna yule wale ambao walihusika kutengeneza. Ukienda kukikalia kinasonga kwa sababu kinakwambia, mimi utanikalia. Hakina right yoyote. Hivyo ndivyo mimi na wewe tulivyo. We don't have any right over God. Na lazima tuanze kumuondolea the conditions ambazo huwa tunampea. Even as we are praying, kama moyo wetu itakuwa kiti chake, ni kumaanisha ya kwamba even as we are praying, we will be praying according to his will. But most of the times when we are praying, tunaomba mapenzi yetu yafanyike. Mungu, nimekuja mbele zako. Nimekupatia siku 7. Sasa what happens? Chenye huwa kinatendeka, na nataka nikusaidie kwa hii because hii imekuwa ya kulinda even the blessings of many people. Wakati tunapoenda mahala pale na tunaona ni kana kwamba it is spiritual prayers we are praying, inaonekana ni kama maombi sana ya kiroho tunafanya. Na wakati umefanya kelele sana na Mungu, nakwambia kwamba Mungu, nimetangaza hivi, kabla ya siku 7 kama utakuwa umefanya ABCD, Mungu na mimi tunaachana. Wangapi ambao walipatia God condition na wakamwambia baada ya siku 3 tunaachana? Ulisikia ya kwamba Mungu amedefect, amesema ya kwamba mimi sitaki kuwa Mungu sana sasa kwa sababu naona watu wana defect. Unasikia kitu kama hiyo? Whether we defect or live for him, he is still God. Bwana apewe sifa. Na wakati huo tunampatia condition chenye huwa kinatendeka, tunakuja tunaondoa Mungu katika kiti chake tunakalia. Sasa tuna treat Mungu kama mfanyikazi. Wewe sasa kama utafanya ABCD nitakumaliza. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na hiyo it is not spiritual prayers. Wakati mwingine tunaomba kwa sababu ya kutojua. Bwana apewe sifa. Na mambo mengi unapata ya kwamba tunayaomba yale ambayo yamejaa katika mioyo yetu. Na nataka ufanye analysis hata wakati tunapoenda nyumbani. Uangalie wingi wa maombi yako, yale ambayo umekuwa ukiyaomba. Je, maombi yale ambayo umekuwa ukiyaomba yamekuwa prayers about things ama yamekuwa prayers about the kingdom? Hello. Bwana apewe sifa. Ati Mungu wakati tu anapokuona ukiingia umekuja katika prayers ni kama umekuja na shopping list. Hello. Mungu anasema haya, yule customer anakuja. Baba, ninataka ABCD hadi 18. Alafu unatoka pale unaenda nyumbani. Kesho list nyingine inakuja inaletwa, bado mtu anasomea Mungu mahitaji yale ya Bwana apewe sifa. Na ndipo unapata ya kwamba katika yale maombi yenye tunaomba wakati mwingi kumekuwa na a lot of delay, because when we are talking about the kingdom of God, hakuna mtu wako very sensitive kwa sababu moyo umemilikiwa na vitu tofauti. Bwana apewe sifa. Na wakati tunaposoma hadithi ya Abraham, Biblia inasema ya kwamba baada ya yeye kutii, yeye alikubali kuondoa mtoto wake katika moyo wake, Bwana akaweza kukalia. Biblia inasema ya kwamba naye Bwana akasema ya kwamba uzao wake utakuwa wa kuongezeka na watabarikiwa katika mataifa, na wale watu watamiliki hata zile sehemu ambazo ni za maadui. Bwana apewe sifa. Watamiliki sehemu ambazo ni za maadui. Ni kwa sababu the first priority amepeana kwake Mungu. And I'm here to ask you, what is your priorities? Bwana apewe sifa. Ni vitu vipi ambazo zimechukua sehemu ya kwanza? Ni mambo gani ambayo amechukua sehemu ya kwanza? Bwana apewe sifa. Na ndipo unapata ya kwamba wale ambao wanaonekana ni kana kwamba wana lose, wanapoteza katika kingdom, they don't lose. But chenye huwa kinatendeka, wale watu wanazipata. Kulingana na ambapo tumesoma, kulingana na sisi kama hatungefika mahala pale chini katika mstari wa 15, hatungepata ama hatungejua kama alipata kitu chochote. Baada ya yeye kwenda kutoa mtoto, alipoteza mtoto. Anapewa sifa. Alipoteza mtoto. Si bado aliweza kupokea mtoto. Na akaweza kupelekwa katika kitengo cha juu kiasi ya kwamba sasa Mungu akaanza kumuamini. Ni kwa sababu huyu jamaa hakuna kitu chenye anaweza shikilia katika moyo wake. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Ni lazima tufike mahala pale wapendwa, diposa God atuentrust zaidi kwa mambo yenye sisi wenyewe yenye tunanuia kuweza kuyafikia. There are things that you get as a result of being kingdom minded, vitu ambazo hata wewe mwenyewe hukuziombea, ni kwa sababu God akikuangalia anaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akaheshimika na anaweza akatrustiwa. Amen. How many people today can be trusted of God? How many people? When God is doing his visitation, ni nini ambacho huwa ana encounter katika moyo? Ni mambo gani ambayo anakutana nao katika moyo? Hello? Na ukitaka kujua ya kwamba this is a great trouble, ni wakati utakapofika mahali unapata ya kwamba this is mine, because a carnal mind ama the carnal heart inataka kila wakati kuwa na that spirit ya possess everything. Hello? Hata inataka iwe yangu. Kiona kiatu ya Sister Stella, nataka hata ile kiatu iwe yangu. Kila kitu ni yangu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hapo ndio unajua ya kwamba the heart is sick. Is spiritually sick. Bwana asifiwe. Lakini wakati unapata ya kwamba hata wakati Bwana anapozileta, you are easy to release them. God huwa anapanua the tunnel yako ya kureceive. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukweli wa mambo, wakati ukikuja nikupatie, useme nichukue pesa niweke katika mkono wako. Acha nisipatie David, afikiri nimempatia kabisa. Bwana asifiwe. Acha nisiweke kwa mkono yake. Acha nimpatie bahasha. Nikuje nichukue hii bahasha nipatie David. Nataka uishike tu vizuri. Nikuje na bahasha zingine. Nilikuwa nimezishika hivi. David anajaribu kufikia ingine na mkono wake. Siko na ile bahasha nyingine. Hajaribu. Anataka kuishika na mkono wake bado umeshika. Kwa hiyo mambo itakuwa kwa nini? Itawezekana kweli? Akitaka entrustiwe zaidi, wakati anapopatiwa nataka watie mzee Dennis. Nikimpatia na napatia Dennis, nimpatie na apeane. Chenye sasa kimetendeka kwangu na David ya kwamba nimetrust David zaidi. Sasa chenye nitafanya kuliko sasa kuwa nampatia moja nitampatia zote, yeye akitaka kudistribute and distribute. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimempatia kwanza na nimeona akifanya nini? Akipitisha. Nikampatia pili na nikaona akifanya nini? Akipitisha. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya na sisi. There are times huwa tunahinda progress yetu kwa sababu ya chenye tumepatiwa, hatutaki kukiachilia lakini tunataka kujishika na tunaambia Mungu ongezea. Na hata yeye anashindwa nitaweka wapi na bado wameshikilia. Na that is the condition of the heart. Heart huwa ina control these other organs. Unapata ya kwamba diposa mkono ufunguliwe ni lazima nikubali katika moyo. This is where the key is. Bwana asifiwe. Hapa ndipo funguo lipo. Nikikataa katika moyo siwezi nikaachilia. Na diposa unapata ya kwamba wakati umemilikiwa na that spirit, hata ukiingia katika matatu na iwe ya kwamba makanga hakukuitisha nauli ya kusafiri, wakati unasema Mungu amekuja. Ni roho ya moyo kutamani vitu. Bwana asifiwe. Na unaomba sana hata asikuangalie. Bwana asifiwe. Unajua kuna kale ka spirit, kuna kitu inakuambia inside you, this what you are doing is wrong. Na ndipo sasa kuna kitu inakuambia kwamba asikuangalie. Ni kwa sababu wewe mwenyewe unajua it is wrong. Na sasa akikuangalia unahukumika. Bwana asifiwe. Na wakati ule sasa ukitoka hata kwa hiyo matatu, kwa sababu hukulipishwa, hata uangalie nyuma asikuite. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Ambie jirani yako roho ya vitu. Wengine hata unaona mtu ameangusha kitu na wakati ameangusha unakanyanga na pale usongi. Na unajua ya kwamba ukweli wa mambo hii imeangushwa na Esther. Lakini hapa hii Mungu sitoi. Ninangojea kwanza Esther songe aende apige kona. Akipiga kona unainama na unachukua unaweka kwa mfuko. Nacho chenye huwa kinatendeka because God sio kama mwanadamu. Esther anaweza kosa kuona, lakini God has seen. Na kwa sababu ameona zile pesa zenye umeweka kwa mfuko zinasaidianga zenye zilikuwa ni zako kutoroka pia. Zinaponyoka. Halo? Bwana asifiwe. Inakuwa ni funguo ya kufungulia nazo zako zipate mabao. Bwana asifiwe. Ambie jirani yako ni vizuri kuridhika na chenye Mungu amekupea. Na muambie ni vibaya kutamani vitu za wenyewe.
Bwana apewe sifa. Hallelujah. The condition of the heart. Na ninaomba ya kwamba tukaweza kubadili mioyo yetu kiasi ya kwamba Mungu anaye atatuentrustia mambo makubwa zaidi. Na wakati tunaposoma katika the book of 2 Thessalonians 3:5, 2 Thessalonians 3:5, Biblia inasema ya kwamba direct your heart into love of God. Ati ya kwamba elekeza moyo wako kwa kumpenda Bwana. Bwana apewe sifa. Elekeza moyo wako. Kwa hivyo ni nani anaelekeza mwingine? Ni wewe. Unaelekeza moyo wako kumpenda Bwana, kwa sababu moyo unakuwa a faithful servant to the owner. Bwana apewe sifa. Moyo ni mtiifu kwa mwenyewe. Ukiona mtu amefanya jambo lolote limetokana na Bwana apewe sifa. Na ndipo unapata naye Mungu anafika mahali anasema ya kwamba kwa Daudi. Sisi tukiangalia Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa na udhaifu mwingi zaidi. Mtu mwenye hata ungemuentrustia kumweta nyumbani kwako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kalikuwa ni kamtu kabaya. Halo. Lakini Mungu wakati anapochunguza Daudi anaona mtu aliye na moyo kama wake. Bwana apewe sifa. Na ndipo hata wakati wanapochaguliwa na ndugu zake, wakati huyu jamaa alikuwa anaitwa Goliath wa Gath, alipokuwa amewasumbua sana, wakati ule ikawa sasa naye Samueli ametumwa kwa sababu Saul alikuwa rejected. Wakati ule walipoenda wakasimama mahala pale wale ndugu zake, yeye Samuel akawa convicted ya kwamba ni ndugu yake ambaye alikuwa ni wa kwanza, huyo ndiye Bwana amemchagulia. Lakini Bwana akasema hivi, mimi siangalii vile ambavyo wanadamu wanavyoangalia, mimi huangalia moyo. Because mwanadamu ni moyo. Halo? Si hata kuna msemo tunasema ya kwamba kupeana ni moyo. Bwana apewe sifa. Chochote kina originate katika moyo. Bwana apewe sifa. Na kama hatuwezi tukafika mahali tukampenda Bwana, tumpende Bwana zaidi, pamoja na hata zile vitu tulizo nazo, pamoja na watoto tulio nao, pamoja na wale watu ambao wametuzunguka, ukweli wa mambo mbingu tutaionea view sana. Halo? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ambia jirani yako ni vizuri kutrustiwa na Mungu. Ni lazima tuweke moyo wetu vyema ndipo aweze kukalia position yake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii roho ndio imekuja na ikafanya watu wengi hata kugrabu mashamba. Ukweli? Unapata watu wanaenda wanagrabu mashamba ya wenyewe na watu wanakatalia pale, wanasema tumekaa miaka 40 hapo. Na wanakuwa wakali zaidi. Na ukweli wanajua hata miaka 10 hawajamaliza pale. Ni roho ya kufanya nini? Ya vitu. Nataka vitu. Halo? Na hii roho huwa inatamba zaidi sana. Na kwa sababu ya watoto hata wale ambao tunaokuja kuwapata, wakati kama sisi wazazi tulikuwa na that spirit ya possess kila kitu. Nao watoto wetu wakienda shuleni wanataka kuibia wale watoto wengine vitabu, kalamu zao. Bwana apewe sifa. Na mtoto anakana zaidi. Na kwa sababu this is a spirit ambayo lazima tudili nayo. Mtoto hata akikuja nyumbani na sweta ambayo sio yake, ukiwa mzazi hautamuuliza. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Si ugali kutoka kwa unga. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako ni vizuri kuridhika. Mwambie ni vizuri kuridhika. Kama huku nunulia mtoto wako handkerchief inakaa hivi akienda shuleni, akikuja na handkerchief inakaa hivi, kesho hakikisha ya kwamba amerudisha shuleni. Bwana apewe sifa. Na utakuwa unasaidia yule mtoto. Ndiposa hata wakati atakapokuwa mtu mzima, moyo wake utakuwa vizuri ya kwamba Bwana anaweza kakalia. Amen. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mtoto asiende na akuje hata na mandazi tujue ametoka wapi. Unapea wengine story kwa plus. Huyu mtoto wangu anakaa mtu mzima. Imagine kameenda sijui kametoa wapi na unaona kana. Hello. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Huyu mtoto wangu hawezi akalala njaa. Akitoka hivi, ngoje utaona atakuja na machungu. Bwana apewe sifa. Tuna train that heart kuweza kuwa kitu ambacho ni kibaya maana ambapo Mungu hawezi akakali. Ni lazima wewe mwenyewe uanze kutrain. Sisi tumeambiwa ya kwamba lazima tuelekeze moyo wetu kupenda Bwana. Kwa hivyo hao wenye wanaokuja, watoto wetu wanaokuja, ni lazima nikaweza kuquestion kila kitu ambacho ninaona amekuja nacho. Kama sio shuleni najua ya kwamba hizi makaratasi wamekuja wameambiwa wakuje kukala nyumbani. Akikuja na kitu ambao ni weird, ni lazima ni question. Kwa sababu wengine shetani unapata ya kwamba shetani anatumianga hiyo. Mtoto hata atakuja na simu.
Na simu ile yako nyumbani, mama anasema, "Hai, kwanza nika smartphone." Ni sijui ametoa wapi, lakini Mungu ametuma. Nayo sasa wakati ile simu imeingia katika ile nyumba yenye ilikuwa na amani inakosekana. Bwana hakuwezi. Because there are things zenye huwa zinaingia kwa boma zetu, na wakati zinaingia zinakuja kumaliza amani. Because huwezi jua hizo vitu zilikuwa zimepelekwa kwa miungu gani. Hauwezi jua ni sacrifice gani zilikuwa zimetolewa. Na so when we entertain them, wakati zinapoletwa nyumbani, zinaacha shida kubwa kuliko vile kulikuwa hapo awali. Bwana hakuwezi. Lakini hiyo shida yote inaletwa na nini? Na hapa. Na ndiposa hata wale watu wenye tunachagua, unapata majority ya wale watu, kwa sababu ya that spirit ambao ni ya kutotosheka, akiingia katika public office, kazi yake ni kuluti. Hawezi akaridhika. Because hakuna mtu yoyote anaweza toshelesha moyo. Bwana apewe sifa. Moyo ule tunaweza tosheleshwa tu wakati Mungu amekalia pale. Hapo ndipo unapata ya kwamba hiyo kiu inaweza malizwa. Lakini kama Bwana hajakalia, hata mtu apatie ulimwengu wote, nisemekane ya kwamba hata watu wote ni wako watawale, yule mtu bado hataridhika, atafika mahali tena anataka anatue Mungu kwa mamlaka akae kule juu. Mungu aweze kuja kuwa raia. Bwana pesa. Haleluya. Na hiyo ndio mambo ambayo tulio nayo hata siku ya leo. Kwa sababu moyo usiporidhika, siku ya leo Bwana tumpatie kwa baiskeli. Mimi Mungu akinipatia motorbike, nitafurahi sana na nitaridhika. Acha Mungu akupatie motorbike. Ndio ya kwamba sasa umeanza kukimbia unaambia uko baiskeli. Mungu akinipatia tuka Probox, inaweza nikafurahi sana. Mungu anakupatia Probox, is a faithful God. Inafika mahali namwambia kwa lakini Probox inasumbuliwa sana na maskari. Mungu ukinipatia V8, nitafurahi sana. Hata pale kwa traffic sitakuwa lazimamishwa. Mungu anakupenda. Ukishafika mahali pale unasema na hiyo hii jamu ya Kenya imetusumbua sana. Mungu ukinipatia tukachopa. Mungu hapo nitakuwa nimeridhika. Mungu anafika mahali kwa sababu ni mwaminifu, anakupatia nini? Chopa. Inafika mahali unasema lakini kachopa sina starehe sana. Mungu nikinipatia tu jet yangu, sasa hiyo itakuwa nimeridhika. Bwana anakupatia jet. Wakati ule wa mwisho, ile hatua ya mwisho, utakuwa unaambia Mungu tu, kama unaweza shuka tu nipatie dakika 5 nikalii hiyo kiti chako uwe raia, itakuwa nimeridhika. Bwana akusifu. Moyo wa mwanadamu hauridhiki. Na ndipo unapata ya kwamba nilikuwa na share na rafiki yangu mwingine, nikamwambia kwamba do you know, wakati hauna pesa ndio unatamaniki kukula zile vitu zenye unazionanga zikiwa pale, maybe kama ni town ukipita ile kuku na sio unaziona? Na zinawekwa kwa kio. Kwa nini hawasiweke kambao wafunike? Wewe unazionea kule ukiingia. Kwa nini nawekwa hapa tu kwa nini? Ndiposa ukaweze kuwa tempted. Bwana akwezi. So wakati hauna pesa ndio unaona zimepigwa vizuri. Lakini kuwa na pesa unaanga shughuli. Bwana akwezi. Haleluya. So unapata ya kwamba wakati ule haitakusumbua sana, lakini wakati hauna. Na nilikuwa naambia rafiki yangu nikamwambia kwamba na sijui kukaroka natokanga wapi. Ati wakati sasa una pesa tunafili ya kwamba unataka kukula matumbo. Halo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini sasa wakati zimekuja sasa huita. Ambia jirani yako moyo wa mwanadamu. Na ni vizuri kuridhika. Ni vizuri kuridhika. Wacha Bwana akaweze kutrust katika mambo makubwa. Halo. Wacha tusikae katika kale ka ground kama tumbo na kale ka ground ka kuku za kio na kale ka dress kenye kapopani. Wewe tu dress tunakanga vizuri sana wakati una pesa. Halo. Na wakati unapita unapata leo hawana mzuri. Si hawana mzuri. Ni kiburi kimeingia katika moyo, sasa hata huwezi ukaona. It is the same dress zenye zinakuanga pale. Bwana apewe sifa. Si ni zile. Bwana apewe sifa. Halo. Na wakati zimekuja because of pride, hata ukivaa ile yenye unavaa unaona haikufit, haikai vizuri, ni kwa sababu wakati ule moyo umemilikiwa na kiburi. Ambia jirani yako ni vizuri kuwa na moyo mzuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye ambaye hana pesa, yeye akikula kitu chochote huwa anashiba. Na shibe haikaangi sana. Halo. Ninarudia hivi.
Wakati mtu hana pesa, wakati unahitaji pesa, wakati unapokula, umekula saa 2, wengine wanakulaga saa 3 usiku. Njaa inaanzananga na wewe 5. Lakini ni kwa sababu moyo umekuwa na vipi? Unakumbuka kama ufuka huna kitu. Lakini wakati sasa zimekuja kwa utele, hata chakula unapitanga tu hivyo unaziangalia. Bwana Kristo. Haleluya. Na unapata ya kwamba hata wakati unapozipita pale, kama Bwana hajakalia kiti cha moyo wako, ukweli wa mambo kuridhika itakuwa ngumu. Amen. Hata tule tuzee unaona kama mzee kamefika mahali kameanza kutoka nje. Shida iko hapa. Haiko huko kwingine. Iko hapa. Bwana Kristo. Hawezi akatosheleka ni kwa sababu the heart is sick. Halo. Hata wale wamama unapata ya kwamba wanafika mahali wanaenda kule nje. Shida haipo huko, shida iko hapa. Moyo haujaridhika. Bwana Kristo. Na hakuna kitu kinaweza patia mtu satisfaction ila tu ni Mungu peke yake. Mungu tu akikalia mahali pake utakuwa satisfied. Mungu akikalia position yake, kiu ya moyo itaisha. Kama Mungu hajakalia, hata ukunywe dramu ngapi za maji, kiu haiwezi kakatika. Bwana apewe sifa. Sijui kama ushafika mahali na ukawa na kiu sana, unatafuta maji baridi zaidi. Na wakati ule unakunywa maji baridi, unaona ya kwamba hata haijakatika. Kuna wale ambao wanasema mimi sasa nataka Coke. Anakunywa Coke, unapata ya kwamba kiu haijakatika. Ninataka sasa chai yenye iko na majani mingi na iwe sukari. Hata kiu haikatiki. Mwenye anaweza katisha hiyo kiu ni mmoja tu. Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Mungu peke yake. Ukienda katika Ecclesiastes, Biblia inasema ya kwamba kuna Mungu wakati yeye ndiye anapeana the health even to eat what he has given you. Anakupatia afya ya kufurahia na kukula kile ambacho amekupatia. Kama Mungu hajakupatia afya ya kukula, zinakusumbua. Bwana asifiwe. Na si haya mambo tumeyashuhudia. Unapata ya kwamba ndio mtu wako na kila kitu, amebarikiwa na kila kitu, lakini akienda hospitali na ndio wewe nyama. Cabbage sawa. Sukari wachana nayo. Vitu zote ziko. Lakini sasa hutazikula. Alafu yule mwenye sasa hana hizo, anakuwa ya kwamba shida yako ni kwa sababu kulangi protein. Jesus. Sasa unafika mahali unajiuliza haya mambo yanaendana namna gani? Ni kwa sababu Ecclesiastes anatuambia kwamba naye Mungu ndiye anatupatianga afya ama the strength. Anatupatia strength ya kukula zile vitu. Na ninaomba Mungu asinipatie na halafu nikose kuzikula. Bwana asifiwe. Nisiwe ninachunga mali yenye siwezi nikakula. Na wale watu wana mkono, unasikia ile mkono ya kuweka vitu na zinafaulu. Akiweka vifaranga zote hata hakuna hata mmoja uchukuliwa na mwewe. Lakini anaambia ile usiku zangu. Au ukitaka kula cabbage pale chini. Bwana apewe sifa. Na hizo ni vifungo ambazo unapata ya kwamba shetani anafunga watu. Ni kwa sababu na wao katika mioyo wao wamekataa kuachilia vitu. Na nataka ufanye research yako. Wale watu wengi, majority of the people ambao unapata ya kwamba God amewapatia hizo vitu, wamefungiwa proteins, wasikule nyama, wasikunywe sukari. Na hata kuna wengine wanaambiwa ya kwamba hata gari yenye iko na speed usiende nayo kwa sababu ya moyo. Bwana asifiwe. Hadi unashindwa kwani moyo umewekelewa kwa mawe hapa, ati ya kwamba ikichapa bounce moyo utaanguka. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hizi zote ni trap ambazo za shetani kwa sababu watu wamekataa kudili na mioyo yao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Napata mzee mzima, mtu amekaa pale, anachemshiwa vitu zote, akisimama hapa anakuambia zile ng'ombe unaona 900 ni zangu. Ninatoanga lita mahala pale zaidi ya 10,000 kila siku. Andini ingine anakuambia unaona zile kuku ziko pale, zile za grade na zile za kienyeji zote ni zangu. Anakuambia maize zenye zinakujiwanga hapo zinakujiwanga na hizi matrela kubwa. Alafu mzee kienda nyumbani anakaa chini anaambia mama, "Ushanichemshia ile tu maji ya cabbage." Kwa sababu aliwekewa mipaka asisherehekee nini? Zile vitu. Hajapatiwa afya ya kuweza kuenjoy zile vitu. Bwana asifiwe. Nataka niwaonyeshe hivi. Do you know even there are people that today unapata ya kwamba God amewaentrustia land.
Lakini shetani ana make sure ya kwamba kama time kwa hiyo lala. Mimi niko na shamba. Mimi niko na shamba. Lakini shetani ana make sure ya kwamba that land will never benefit you. Na inafika wakati unaondoka katika hii dunia, haujawahi hata enjoy a single shilling ya ile land. Lakini ulibakingi na wimbo wa unashamba. Unapata ya kwamba utajiri huko hautakusaidia, unasaidia wale watu wengine. Kwa sababu shida iko wapi? Iko hapa. Bwana apewe sifa. Na wale watu, Biblia inasema ya kwamba heri walio maskini wa wapi? Halo. Walio maskini wa rohoni. Bwana apewe sifa. Na ndipo unapata ya kwamba wewe kama hauna kitu unaweza kula hivi. Ni kweli. Bwana apewe sifa. Unatamani hata ukule zile zingine. Ni vile tu ukikaa lakini hiyo unaweza na haziwezi zikakudhuru. Lakini sasa wakati moyo umeanza kunona, kambi vikaa. Ukifika pale kale karoho ambako ni ka Babylon kanainuka. Kanakuambia sasa hapa ukishafika hii level hapa, these things you are not supposed to enjoy. Sasa hizi hauwezi ukakula. Nayo mwili inakuwa na a lot of complications. Moyo unaanza kuzungumza, mwili unaanza kuzungumza. Ati ukikula hii, sijui unafura miguu, ukikula hii, sijui unachanganyikiwa, ukifanya hii, unawekwa vikwazo vya kila namna ndiposa usiweze kuenjoy the life that God has given you. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako ni vizuri kulinda moyo. Ambia jirani yako ni vizuri kuachana na roho ya kupossess. Ni vizuri kuridhi. Ni vizuri kuridhi. Na nimalizia kukuambia hivi. Hapa tu ndio niliwaambia nikawaambia kwamba it is very easy for any one of us. When God entrusts you with 1,000 shillings, it is very easy for anyone kuchukua 100 na kuweka kwa bahasha. Kuweka kwa bahasha? Ndio bahasha moja. Okay, sawa. Na unapata ya kwamba hizi siri ya hizi bahasha ni kwamba wakati unapoweka, ukishaweka unawekea hapo. Na sisi wote tunakuwa tumeangalia, hatuangaliani. Unajua tunaangaliana ile ya kwamba ni David anapanga ako na bahasha, si akitoa nitaona kile ambacho anaweka. Bwana kweli. Sisi wote tumeangalia. Sasa hata pasta mwenyewe hapo hapo wakati tunaweka. Sipata hata yeye anagonga huko. Kwenye la hapa ni hata si programa, kwa sababu programa kisha program anasema na tusaidiwe na wimbo mmoja. So mwenye anaimba hata concentrate na nini ni kuimba anaimba. That means watu wameondoa picha ya bahasha. Hakuna mtu atajua vile unafanya. Alafu ukishaweka unaweka mate, unasiri. Unaambia Mungu ya kwamba hii Mungu huo ndio uaminifu. Zile umenibariki nazo ndizo nimele. Alafu tunakuja unanyenyekea. Pastor anasema ya kwamba wote tunabasha tunywe mikono juu. Mungu si mwaminifu. Pastor hajui kweli. So wakati tunapoziinua juu, yeye akiwa juu ana mark. Anajua ya kwamba angalia huyu penye ananidanganya. Ati sasa ameinua mikono juu nifungue milango na ameshaniibia watu wa kule. Na anataka nifungue milango huku juu baraka zimiminike. Wanasema fungeni. Bwana apewe sifa. Unapata ya kwamba hauta enjoy because you have lied. Bwana apewe sifa. Na hiyo imekuwa triggered na the heart. Wale unapata ya kwamba wanamwibia Mungu, wanamwibia kwa sababu ya moyo. Bwana apewe sifa. Na so unapata ya kwamba we can be very faithful kupeananga shilingi 100 wakati Mungu ametupatia 1000. Naye God anaona kwa sababu hataki apoteze nafsi yako. Hataki upotee. Na hataki uingie katika majaribu. Chenye atafanya atakuwa anakupatia that 1000 ndipo ukaweza kuwa faithful kutoanga 100. Hakuna wakati anakupatia 2000. Utakuwa unazungukia pale. Bwana akwese. Lakini hadi wakati utakapo deal na the heart. Wakati utakapo deal na heart, uwe faithful. Na kile ambacho atakupatia, anakupatia chenye anafanya huwa anapanua mfereji wako wa kukumwagia. Bwana apewe sifa. Lakini wakati tunakosa kuwa faithful, mfereji wetu huo unafanywa kuwa mwembamba. That means what you are getting inakuwa very little. Bwana apewe sifa. Because there are people who are very faithful in giving when they have been given less. But when they have been given plenty, baadaye sasa hapo
Na hii mambo ya kutoa inakuwa New Testament ama Old Testament? Ile mkutano nimewaambia, unapeleka Mungu katika inaitwa king'ang'a. Namwambia Mungu kama hii mambo inakuwa ni New Testament kama ni Old Testament. Hata wakati umeweka kama umeenda na bahasha nyumbani, na hata wakati ule Mungu amekuambia uweke 1,100 kwa sababu alipatia 1 million, ukishaweka kwa bahasha na umeweka mahali unasema Jumapili ndio nitaipeleka. Unazunguka katika ile maeneo nia. Na unaona ya kwamba Mungu ataelewa. Ndivyo tunafanya. Mungu ataelewa. Wacha nikate 5 itabakia 95. Hiyo ni mani. Inabaki 95. Tuesday unaona ya kwamba kwa sababu wakati mwingine nitafanya. Wacha tu nichukue 20 hapa nitalifanya. Inakuja ikifika Saturday, chenye kimebaki hapa ni shilingi 2,000, unasema wacha nichukue 500 nitampelekea 1,500, lakini ninakumbuka nina deni yake. Alafu sasa pastor, sasa pastor lazima afanye kazi yake. Sasa malaika wa mbinguni wanaambiwa, angalia yule mwizi wa 85,000 ameinua an empty bahasha yenye iko na 1,500. Fungeni. So ikikuja hapa, wakati inapotumbukizwa hapa, kwa ile register yake ina register nothing. Wala pesa. Because tumemwibia. So chenye kinaingia mahala pale, hakuna kitu umefanya, ni kuiba umeiba. Na so nayo ile milango haifunguki. Unabaki tu umemark time mahali pamoja na hauwezi kuwa successful. Bwana apewe sifa. Hallelujah. That is just an example I've given you. Ni kwa sababu unajua kwamba God is going to entrust you with the riches. Lakini hata akiwe entrust na riches, remain being faithful. Zidi kuwa mwaminifu. Zidi kuwa ya kwamba unaweza kuwa obedient kwake. Wacha mali zisimiliki moyo wako. Wacha moyo wako uweze kupata amani. Because we only get peace ambayo inatokana na Bwana wakati amedeposit katika mioyo yetu. Nayo inatendeka as a result ya ku empty our hearts. Bwana kusifa. Tunatoa chochote ambacho kiko katika mioyo yetu. Every wrong content tunaziondoa. Hallelujah. Bwana kusifa.